because nilikuwa naye goal nikamcoach. If it was not for football, singejua head coach Harambe Stars Ghost. Because at one time tulikuwa tunacheza naye Kenya Breweries, which sahi ni Tusker. So sasa zingine si to appreciate football. Yes. Ndio. Then the only advice ndawaambia. Only advice ndawaambia sahi. Because hii level umefika amkubatisha. And you know, I was following ile tournament mlikuwa mnacheza. They were very good teams, very tough teams with very good players. But kwa hizi teams zote zaidi ya 20 nyinyi mlikuwa champions. Si mko na kitu special. Na si tujipigie makofi. So this is a journey. Hata sisi wakati tulikuwa tunacheza ball tukafika hapa, this is a journey.